shilingi 2,500 kwa mwaka. Tutakusanya mamilioni ya kuwapata wabunge, ya kuwapata madiwani, wenye viti wa mitaa, kujenga maofisi ya chama. Ni fedha nyingi za ajabu hamtaamini. Kwa hiyo kama una kadi yako ya Chadema ya zamani, mwisho wake ni jana. Tunatakiwa wote tukate Tanzania nzima, kutoka kwenye kiti wa taifa mpaka mwanachama wa kawaida, lazima tukate kadi mpya za kidijitali. 2,000 20% ya fedha hizi ambayo tunasema shilingi 500, nikamishe Kiswahili kipite nini, hiyo ni gawio la yule aliyekuandikisha. Kwa hapo tumeenda mjengo ambao mtu yote ambaye anataka kutafuta pesa, unaweza ukawa wakala wa Chadema ukaandikisha watu, wakilipa pesa ikaenda CRDB, wewe moja kwa moja unapata 500 yako. Kwa hiyo ukiweza kuandikisha wanachama 20 wakalipa 20, uone 10,000 yako. Wakala wa Chadema na uwezo kutengeneza fedha kuliko wachama wa Voda, kuliko wakala wa Tigo, kuliko wachama wa Airtel nchi nzima. Kwa hiyo kama unaandikisha hapa blandizi, wewe ukamshawishi mtu akalipa 2,500 yake, wewe una 500 yako. Huo mfumo wa kielektroniki huo wa kidijitali utakupa mambo yote, mpaka utaandika mimi wakala na namba yako ya simu. Baada ya muda simu yako itaingizwa hela 500 yako. Inabaki 80%, maana 20% imeshaenda kwa wakala. Katika 80% iliyobaki, mnanielewa jamani? Ndio. 20% inakwenda makao makuu. 20% inabaki 60%, si ndio? Ndio. 5% inakwenda kanda. 5% inakwenda ofisi ya mkoa. 50% iliyobaki inakuja kwenye jimbo. Kwa hiyo namna mnavyoongeza wanachama ndio fedha inavyorudi kwenu.